alikataa demokrasia, lakini ilifika. Wakati Kibaki alifika, akafuata sheria. Sasa watoto ya KANU na KADU wamefika tena, wamevunja sheria. Nataka niwaambie itafika siku yenu. Sisi sasa hivi tunakumulia wakirusha, tutarusha, wakipanga, tutapanga shwari. Kenya one. Sasa imefika mahali sasa unasukumana na kila mtu. Mmetufungia ma account. Mmetufungulia makesi. Bado mnatengeneza zingine huko DCI. We want to tell you. Sisi ama sisi wengine tuko tayari. Mtushike. Mtusuie. Mtumie uwezo wenye mtaweza kutumia. Lakini hii inji lazima tukomboe. Hii inji lazima tukomboe. Yule Songo ni mtu mumemzukuma. Hawezi kuwezi kusukuma mwanaume namna hiyo. Umesukuma Saidi. Hata kama ni mjinga, hata kama ni wazimu, ako na familia. Hata kama unaona akili yake ni kidogo ama unaona ako na kiburi fulani hapo, pia ako na feelings. Kama vile wewe Maraga alikuvugusa, ulikuwa na feelings. Na sisi wote wakati Maraga alikuvugusa ulitoka kututusi, lakini tulirudi tukakushikilia mkono. Hatuku kusukuma, hatuku ruka. Na mimi naomba mahakama yetu pia. Mahakama mfanye kazi yenu ya ukweli. Tunajua mna msikizi ya tumalaletewa file, ati kama wewe ni jaji ama wewe ni nani, wakati kesi ya fulani kama Songo hiko unaletewa file, ati siyo ulifanya nini, ama utafanya nini, ama utafanyio nini. Minataka niombe mahakama. Nyinyi tu ndio mnasaokoa hii inji. Hii inji siya mtu moja, siya watu wawili, siya familia moja, ni ya Wakenya milioni 48 ama 50. Ile maneno inaendelea Kenya hii, tumefumulia, tumefumulia, mpaka tusikii tena, msiututishe na maneno ya kushikwa. Hii kushikwa ni maneno kidogo sana. Lakini sheria itafuatwa lini? Hiyo ndio maswali yetu. Surely. Hawezi ukasukuma mtu alichaguliwa, umemnyang'anya serikali, umemsukuma ako na makesi zingine kama 5. Tena unarudi unashika unataka kumshika. Simuue basi. Ndio ikuwe rahisi. Just kill him. Yeah, ikifika mahali hata mtaka kuua huwa. Hii Kenya ni yetu sisi wote. Na tutasema mpaka siku ya mwisho. Ya mwisho. Kama vile tulisema juzi. Kiongozi yeyote mwenye anaongea matamushi mzito mzito kama ya juzi ya Uhuru Kenyatta. Nimeshangaa leo wametoa majina ya Simba Arati, Osoro, Songo na Cohesion. Nini Cohesion? Mwache ukomanship na utapeli. Ile watu wanaongea vibaya Saidi Kenya hii, kama akina Sifuna, akina nani, wanaandika anything they want. MCA jana mwingine alikuwa kwa mkutano ya Raila, akaongea vitu ya majabu. Na mnaangalia mnasema ati nyinyi kuna Kenya A na kuna Kenya B. Sisi tunataka tuambie kwa mapenzi ya Mungu na mapenzi ya wananchi wa Kenya. Mapenzi ya Mungu na mapenzi ya wananchi wa Kenya. Asola itaongoza inji hii. Hatutalipisha, lakini tutawaonesha tofauti ya kuongoza inji. Pana ongoza inji kama boma la ng'ombe. Pana ongoza inji kama kwako nyumbani. Pana ongoza inji hata bibi yako uwezi ongoza namna hii na watoto yako. Ninyi ni watu wakumbavu sana. Thank you. This country needs a lot of prayers. President Moi mismanaged the economy and mutilated our constitution. Kenyans were tired with President Moi. They voted against his project. By then was Uhuru Muigai Kenyatta. And they brought in President Mwai Kibaki. Mwai Kibaki reconstructed the economy, fixed our economy, and midwifed the birth of the 2010 constitution, which Kenyans have enjoyed the fruits until Senator Uhuru Muigai Kenyatta came in. We are going back much more faster than we thought. We have gone back to the days of KANU much more faster than Kenyans expected. Our economy has degenerated much more faster, worse than it was during Moi's time. In this country,
I say Kenyans need to pray this country because what we are seeing, is it last days? Where the person you assist is the same person now who turns around and want to finish you. We are setting a very dangerous and a very bad precedent. And I want to ask those who are in positions now, that please execute the functions of your office in a manner that we expect somebody else would execute the same functions, even when you are an ordinary citizen, because you will never continue to occupy that position for centuries. You're only occupying that position for a season. And I want to tell the judiciary, when governors were hounded out of office with the total disregard of our constitution that says a person is innocent until proved guilty by the court of law, where the likes of Songo, the likes of Governor Kasaine, the likes of Ferdinand Waititu were asked not to step anywhere near the offices until their matters are concluded. When Kenyans were making noise, the judiciary was laughing because it was the same judiciary that was making those pronouncements. You saw what happened recently. The same judgment was applied against the sitting acting Chief Justice of the Republic of Kenya, Philomena Mwilu. She's lucky to have gone back to the same court, and that order was quashed. So I want to tell the judiciary, especially the young magistrates, the young judges who have a long way to go insofar as their profession is concerned, that when you will be seeking promotion tomorrow, when we will have the new dispensation, your promotion will be guided by how you are dispensing justice presently. You may be a victim of judicial interference by the powers that be, but know that Kenyans always change the powers that be after every 5 years, and they are remaining with less than 2 years to change the occupier of the offices, those who wield a lot of executive powers. So I want them to. The only last line of defense for Kenyans is the judiciary. Let them interpret the law, not when it is convenient for somebody, but as per the Constitution of the Republic of Kenya. Today, you could be the one in office. Tomorrow, you will exit. Somebody else will come. Hiyo tundo sisi tunasema. Tunasema kwamba, watu wafuate sheria vile anavyosema. Mambo ya kwenda kutafuta kesi, sijui za miaka gani, sijui miaka 2017, miaka 2015, miaka 2016, walikuwa watu ile wakati walikuwa naona Songo walikuwa wanafanya ile makosa. Mumeimpeach Songo, mumempeleka kotini, leo tena mumemkamata, mnamzuilia. Even the law doesn't support double jeopardy. You have exposed Songo to a triple jeopardy. Your days will also come. And even if you will hata kama mtakwepa hapa duniani, yuko Mungu wa mbinguni ambaye anawaona. Machozi ya watoto wa Songo, machozi ya familia ya Songo ambayo wanalia, Mungu wa mbinguni anaangalia ile machozi yao. Na Mungu ndiye huwa analipa. Leo wewe ni tajiri, kesho utaporomoka utakuwa mtu maskini. Leo uko katika ofisi kubwa, kesho utaporomoka. Kuna wale wa Kenya ambao walikuwa so powerful kwa serikali ya Rais Daniel Ruto Arap Moi. Watu kama kina Zakaya Cheruiyot. Watu walikuwa ukisikia jina yao unatetemeka. Lakini saa hii wanakaa nyumbani, hata mtu wa kwenda kuwatembelea peke yake hakuna. Hii nguvu ni ya wananchi. Tumepatiwa tu kwa muda mfupi. Baada ya mwaka moja miezi 18 ambaye imebaki, tena wale wananchi watakuja kutoa mamlaka hayo tena na watapatia Mkenya mwingine. Kwa hivyo wewe unapotumia yale mamlaka ambao Wakenya wamekupatia, yatumie yale mamlaka jinsi utapenda
pia mtu mwingine atumie yale mamlaka dhidi yako. Hiyo ndio sisi tunasema na hiyo ndio sisi tunaomba kwamba tuendelee kukaa imara. Wale viongozi ambao walikuwa mstari wa mbele kupambana na uongozi wa kimla wa Rais Moi kina James Orengo, sasa hivi wao ndio wamegeuka, hao ndio deep state ya kupanga bila watafinya wale watu ambao wako nyuma ya naibu rais William Samoei Ruto. Na mimi nawaambia Mungu halali, wao wakifinya inarekodiwa mbinguni. Sisi tunawaombea maisha marefu, Mungu awape maisha marefu ili kesho watakapokuwa wameondoka mamlakani wataitumia hiyo kama funzo ambao pia watakuwa wanawaelezea wale viongozi wengine ambao watakuja huko mbele ambao watatumia nguvu za vyombo vya dola kwa binafsi zao wao wenyewe. Asante. Niko na moja ya mwisho. Sawa. Mimi niko na maoni tofauti kidogo kwa maneno ya MCS. Mimi nataka nieleze MCS wa Kenya pongezi kwa hiyo pesa mmepata. Kwa sababu hata hiyo pesa amungepewa bado singepotea kama zile za Kenya. So kwa sababu mmehangaika na mmehangaishana na huyu mtu kwa muda mrefu mpaka juzi ameamua kuwaonga na hiyo milioni mbili, lakini kama nyinyi mnaamini hiyo pesa ilikuwa zenu kikatiba, pia msikize mwananchi anasema nini. Hiyo ndio maoni yangu. Lakini pesa mchukue na hata muulize ile ama nyumba ya usi, muulize mpewe, kwa sababu bado tutaambia wa Kenya familia moja haiwezi sana ya 75% ya Kenya. Mungoje tu mutasidi kushika mababa ya watu mpaka lini? Mutasidi kushika wazazi wa watu mpaka lini? Ni lini mulifikiri nini mutaishi zaidi ya miaka 500? Muko na watoto, muko na jamii, muko na bibi zenu, lakini ile vitu mnafanya it is wrong. Tumeona ndio uzishikwe katika taifa la Kenya either uwe mrengo fulani. Mimi nataka niulize swali Uhuru Kenyatta kwa unyenyekevu sana, kwa sababu nimesema mwaka hii tukuombee Mungu. Umesukuma Songo, umemnyang'anya ofisi nusu ukamletea mtu wa jeshi. Umesukuma sasa Songo mpaka umefukuza kwa ofisi, tena bado unamfuata kumshika kumpeleka kotini na kuenda kuomba asuiliwe zaidi. Hata kama ni wewe, mimi nataka wewe ujiulize na familia yako. Hata kama ni wewe, siku ile Maraga alisema turudie kura na Wakenya wote waliona, wakati Maraga alisema turudie kura ilifika mahali ukiongea ulikuwa unajikuna, kwa sababu tumesema turudie kura. Lakini hii umemsukuma mpaka ametoka kwa ofisi. Hata Songo akiongea bila anaongea, anaongea kwa sababu ya uchungu. Wewe uchaguliwa na watu zaidi ya milioni moja, na watu wachache wapangane hapo kukupangia vile watakuondoa. Mimi nataka niambie hawa watu wote ya kwamba huyu Mungu wako mbinguni tunaomba kila siku. Sio msaa. Wakati Nyayo alikuwa kwa serikali alikataa chama mingi, alikataa demokrasia, lakini ilifika. Wakati Kibaki alifika, akafuata sheria. Sasa watoto ya KANU na KADU wamefika tena, wamevunja sheria. Mimi nataka niwaambie itafika siku yenu. Sisi sasa hivi tunakumulia, wakirusha tutarusha, wakipanga tutapanga. Shwali Kenya one. Sasa imefika mahali sasa unasukumana na kila mtu. Mmetufungia ma account, mmetufungulia makesi, bado mnatengeneza zingine huko DCI. We want to tell you, sisi ama sisi wengine tuko tayari. Mtushike, mtusuie, mtumie uwezo wenye mtaweza kutumia, lakini hii inji lazima tukomboe. Hii inji lazima tukomboe. Yule Songo ni mtu mumemsukuma. Hawezi kusukuma mwanaume namna hiyo. Umesukuma Saidi. Hata kama ni mjinga, hata kama ni wazimu, ako na familia. Hata kama unaona akili yake ni kidogo ama unaona ako na kiburi fulani hapo, pia ako na feelings. Kama vile wewe Maraga alikuvugusa, ulikuwa na feelings.
Na sisi watu wakati Maraga alivuza ulitoka kututuzi. Lakini tulirudi tuwa kushikilia mkono. Hatuku kusukuma, hatuku ruka. Na mimi naomba mahakama yetu pia. Mahakama mfanye kazi yenu ya ukweli. Tunajua mna msikizi ya tumalaletea file. Ati kama wewe ni judge ama ni nani. Wakati kesi ya fulani kama Songo hiko unaletea file. Ati siu ulifanya nini. Ama utafanya nini ama utafanyio nini. Mimi nataka niombe mahakama. Nyinyi tu ndio mnasaokoa hii inji. Hii inji si ya mtu moja, si ya watu wawili, si ya familia moja, ni ya Wakenya milioni 48 ama 50. Ile maneno inaendelea Kenya hii tumefumulia mpaka tusikii tena, msiututishe na maneno ya kushikwa. Hii kushikwa ni maneno kidogo sana. Lakini sheria itafuatwa lini? Hiyo ndio maswali yetu. Surely. Hawezi ukasukuma mtu alichaguliwa, umemnyang'anya serikali, umemsukuma ako na makesi zingine kama 5. Tena unarudi unashika unataka kumshika. Simuue basi, ndio ikuwe rahisi. Just kill him. Yeah, ikifika mahali hata mtaka kuua huwa. Hii Kenya ni yetu sisi wote. Na tutasema mpaka siku ya mwisho. Ya mwisho. Kama vile tulisema juzi. Kiongozi yeyote mwenye anaongea matamushi mzito mzito kama ya juzi ya Uhuru Kenyatta. Nimeshangaa leo wametoa majina ya Simba Arati, Osoro, Songo na Cohesion. Nini Cohesion? Mwache ukomanship na utapeli. Ile watu wanaongea vibaya Saidi Kenya hii, kama akina Sifuna, akina nani, wanaandika anything they want. MCA jana mwingine alikuwa kwa mkutano ya Raila, akaongea vitu ya majabu. Na mnaangalia mnasema ati nyinyi kuna Kenya A na kuna Kenya B. Sisi tunataka tuambie kwa mapenzi ya Mungu na mapenzi ya wananchi wa Kenya. Mapenzi ya Mungu na mapenzi ya wananchi wa Kenya. Asola itaongoza inji hii. Hatutalipisha, lakini tutawaonesha tofauti ya kuongoza inji. Panaongoza inji kama boma la ng'ombe. Panaongoza inji kama kwako nyumbani. Panaongoza inji hata bibi yako huwezi ongoza ya namna hii na watoto yako. Ninyi ni watu wakumbavu sana. Thank you. This country needs a lot of prayers. Both physically and emotionally. President Moi mismanaged the economy and mutilated our constitution. Kenyans were tired with President Moi. They voted against his project. By then was Uhuru Muigai Kenyatta. And they brought in President Mwai Kibaki. Mwai Kibaki reconstructed the economy, fixed our economy, and midwifed the birth of the 2010 constitution, which Kenyans have enjoyed the fruits until Senator Uhuru Muigai Kenyatta came in. We are going back much more faster than we thought. We have gone back to the days of KANU much more faster than Kenyans expected. Our economy has degenerated much more faster, worse than it was during Moi's time. In this country, I say Kenyans need to pray this country because what we are seeing, is it last days? Where the person you assist is the same person now who turns around and wants to finish you. We are setting a very dangerous and a very bad precedent. And I want to ask those who are in positions now that please execute the functions of your office in a manner that we expect somebody else would execute the same functions even when you are an ordinary citizen, because mm-hmm. you will never continue to occupy that position for centuries. You're only occupying that position for a season. And I want to tell the judiciary, when governors were hounded out of office with the total disregard of our constitution that says a person is innocent until proved guilty by the court of law,
where the likes of Songo, the likes of Governor Kasaine, the likes of Ferdinand Waititu were asked not to step anywhere near their offices until their matters are concluded. When Kenyans were making noise, the judiciary was laughing because it was the same judiciary that was making those pronouncements. You saw what happened recently. The same judgment was applied against the sitting acting Chief Justice of the Republic of Kenya, Philomena Mwilu. She's lucky to have gone back to the same court, and that order was squashed. So I want to tell the judiciary, especially the young magistrates, the young judges who have a long way to go insofar as their profession is concerned, that when you will be seeking promotion tomorrow, when we will have the new dispensation, your promotion will be guided by how you are dispensing justice presently. You may be a victim of judicial interference by the powers that be, but know that Kenyans always change the powers that be after every 5 years, and they are remaining with less than 2 years to change the occupier of the offices, those who wield a lot of executive powers. So I want them to, the only last line of defense for Kenyans is the judiciary. Let them interpret the law, not when it's convenient for somebody, but as per the Constitution of the Republic of Kenya. Today, you could be the one in office. Tomorrow, you will exit. Somebody else will come. Hiyo tundo sisi tunasema. Tunasema kwamba, watu wafuate sheria vile inavyosema. Mambo ya kwenda kutafuta kesi, sijui za miaka gani, sijui miaka 2017, miaka 2015, miaka 2016, walikuwa watu ile wakati walikuwa naona Songo walikuwa wanafanya ile makosa. Mumeimpeach Songo, mumpeleka kotini, leo tena mumemkamata, mnamzuilia. Even the law doesn't support double jeopardy. You have exposed Songo to a triple jeopardy. Your days will also come. And even if you levied it, hata kama mutakwepa hapa duniani, yuko Mungu wa mbinguni ambaye anawaona. Machozi ya watoto wa Songo, machozi ya familia ya Songo ambayo wanalia, Mungu wa mbinguni anaangalia ile machozi yao. Na Mungu ndiye huwa analipa. Leo wewe ni tajiri, kesho utaporomoka utakuwa mtu maskini. Leo uko katika ofisi kubwa, kesho utaporomoka. Kuna wale wa Kenya ambao walikuwa so powerful kwa serikali ya Rais Daniel Ruto Arap Moi. Watu kama kina Zakaya Cheruiyot. Watu walikuwa ukisikia jina yao unatetemeka. Lakini saa hii wanakaa nyumbani, hata mtu wa kwenda kuwatembelea peke yake hakuna. Hii nguvu ni ya wananchi. Tumepatiwa tu kwa muda mfupi. Baada ya mwaka moja miezi 18 ambaye imebaki, tena wale wananchi watakuja kutoa mamlaka hayo tena na watapatia Mkenya mwingine. Kwa hivyo wewe unapotumia yale mamlaka ambao Wakenya wamekupatia, yatumie yale mamlaka jinsi utapenda pia mtu mwingine atumie yale mamlaka dhidi yako. Hiyo ndio sisi tunasema na hiyo ndio sisi tunaomba. Kwamba tuendelee kukaa imara. Wale viongozi ambao walikuwa mstari wa mbele kupambana na uongozi wa kimla wa Rais Moi, kina James Orengo, sahi wao ndio wamegeuka, hao ndio deep state ya kupanga vile watafinya wale watu ambao wako nyuma ya Naibu Rais William Samoei Ruto. Na mimi nawaambia Mungu halali, wao wakifinya inarekodiwa mbinguni. Sisi tunawaombea maisha marefu. Mungu awape maisha marefu ili kesho watakapokuwa wameondoka mamlakani wataitumia hiyo kama funzo, ambao pia watakuwa wanawaelezea wale viongozi wengine ambao watakuja huko mbele, ambao watatumia nguvu za vyombo vya dola kwa binafsi zao wao wenyewe. Asante. Niko na moja ya mwisho, usisahau. Mimi niko na maoni tofauti kidogo kwa maneno ya MCS. Mimi nataka nieleze MCS wa Kenya, pongezi kwa hiyo pesa mmepata. Kwa sababu hata hiyo pesa amungepewa
bado singepotea kama zile za KEMS. So kwa sababu mumehangaika na mumehangaishana na huyu mtu kwa muda mrefu. Mpaka juzi ameamua kuonga na hiyo milioni 2, lakini kama nyinyi mnaamini hiyo pesa ilikuwa zenu kikatiba, pia msikize mwananchi anasema nini. Hiyo ndio maoni yangu. Lakini pesa mchukue na hata muulize ile ama nyumba ya housing, muulize mpewe, kwa sababu bado tutaambia wa Kenya familia moja haiwezi sanya 75% ya Kenya. Mungoje tu mutasidi kushika mababa ya watu mpaka lini? Mutasidi kushika wazazi wa watu mpaka lini? Ni lini mulifikiri nyinyi mtaishi zaidi ya miaka 500? Mko na watoto, mko na jamii, mko na bibi zenu, lakini ile vitu mnafanya it is wrong. Tumeona ndio usishikwe katika taifa la Kenya, either uwe mrengo fulani. Mimi nataka niulize swali Uhuru Kenyatta kwa unyenyekevu sana, kwa sababu nimesema mwaka hii tukuombe Mungu. Umesukuma Songo, umemnyang'anya ofisi nusu, ukamletea mtu wa jeshi. Umesukuma sasa Songo mpaka umefukuza kwa ofisi. Tena bado unamfuata kumshika, kumpeleka kotini na kuenda kuomba asuiliwe zaidi. Hata kama ni wewe, mimi nataka wewe ujiulize na familia yako, hata kama ni wewe. Siku ile Maraga alisema turudie kura, na Wakenya wote waliona. Wakati Maraga alisema turudie kura, ilifika mahali ukiongea ulikuwa unajikuna, kwa sababu tumesema turudie kura. Lakini hii umemsukuma mpaka ametoka kwa ofisi. Hata Songo akiongea vile anaongea, anaongea kwa sababu ya uchungu. Wewe sijaguliwa na watu zaidi ya milioni moja, na watu wachache wapangane hapo kukupangia vile watakuondoa. Mimi nataka niambie hawa watu wote ya kwamba huyu Mungu wako mbinguni tunaomba kila siku, sio msaa. Wakati Nyayo alikuwa kwa serikali alikataa chama mingi, alikataa demokrasia, lakini ilifika. Wakati Kibaki alifika akafuata sheria. Sasa watoto ya KANU na KADU wamefika tena wamevunja sheria. Mimi nataka niwaambie itafika siku yenu. Sisi sasa hivi tunakumulia, wakirusha tutarusha, wakipanga tutapanga, shwari Kenya one. Sasa imefika mahali sasa unasukumana na kila mtu. Mmetufungia ma account, mmetufungulia makesi, bado mnatengeneza zingine huko DCI. We want to tell you, sisi ama sisi wengine tuko tayari, mtushike, mtusuie, mtumie uwezo wenye mtaweza kutumia, lakini hii inji lazima tukomboe. Hii inji lazima tukomboe. Yule Songo ni mtu mumemsukuma. Hawezi kuwezi sukuma mwanaume namna hiyo. Umesukuma saidi. Hata kama ni mjinga, hata kama ni wazimu, ako na familia. Hata kama unaona akili yake ni kidogo, ama unaona ako na kiburi fulani hapo, pia ako na feelings. Kama vile wewe Maraga alikuvugusa, ulikuwa na feelings. Na sisi wote wakati Maraga alikuvugusa ulitoka kututusi, lakini tulirudi tukakushikilia mkono. Hatuku kusukuma, hatuku ruka. Na mimi naomba mahakama yetu pia, mahakama mfanye kazi yenu ya ukweli. Tunajua mna msikizi atumaletea file, ati kama wewe ni judge ama ni nani, wakati kesi ya fulani kama Songo iko unaletea file, ati sio ulifanya nini ama utafanya nini ama utafanyio nini. Mimi nataka niombe mahakama, nyinyi tu ndio mnasaokoa hii inji. Hii inji si ya mtu mmoja, si ya watu wawili, si ya familia moja, ni ya Wakenya milioni 48 ama 50. Ile maneno inaendelea Kenya, tumefumulia mpaka tusikii tena, msiututishe na maneno ya kushikwa. Hii kushikwa ni maneno kidogo sana. Lakini sheria itafuatwa lini? Hiyo ndio maswali yetu. Surely, hawezi ukasukuma mtu alichaguliwa, umemnyang'anya serikali, umemsukuma ako na makesi zingine kama 5. Tena unarudi unashika unataka kumshika. Simuue basi, ndio ikuwe rahisi. Just kill him. Ya, ikifika mahali hata mtaka kuua.
hii Kenya ni yetu sisi wote. Na tutasema mpaka siku ya mwisho. Ya mwisho. Kama vile tulisema juzi. Kiongozi yeyote mwenye anaongea matamushi mzito mzito kama ya juzi ya Uhuru Kenyatta. Nimeshangaa leo wametoa majina ya Simba Arati, Osoro, Songo na Cohesion. Nini Cohesion? Mwache ukomanship na utapeli. Ile watu wanaongea vibaya Saidi Kenya hii, kama akina Sifuna, akina nani, wanaandika anything they want. MCA jana mwingine alikuwa kwa mkutano ya Raila, akaongea vitu ya majabu. Na mnaangalia mnasema ati nyinyi kuna Kenya A na kuna Kenya B. Sisi tunataka tuambie kwa mapenzi ya Mungu na mapenzi ya wananchi wa Kenya. Mapenzi ya Mungu na mapenzi ya wananchi wa Kenya. Asola itaongoza inji hii. Hatutalipisha, lakini tutawaonesha tofauti ya kuongoza inji. Pana ongoza inji kama boma la ng'ombe. Pana ongoza inji kama kwako nyumbani. Pana ongoza inji, hata bibi yako uwezi ongoza ya namna hii na watoto yako. Nyinyi ni watu wakumbavu sana. Thank you. This country needs a lot of prayers. President Moi mismanaged the economy and mutilated our constitution. Kenyans were tired with President Moi. They voted against his project. By then was Uhuru Muigai Kenyatta. And they brought in President Mwai Kibaki. Mwai Kibaki reconstructed the economy, fixed our economy, and midwifed the birth of the 2010 constitution, which Kenyans have enjoyed the fruits until Secretary Uhuru Muigai Kenyatta came in. We are going back much more faster than we thought. We have gone back to the days of KANU much more faster than Kenyans expected. Our economy has degenerated much more faster, worse than it was during Moi's time. In this country, I say Kenyans need to pray this country because what we are seeing, is it last days? Where the person you assist is the same person now who turns around and wants to finish you. We are setting a very dangerous and a very bad precedent. And I want to ask those who are in positions now that please execute the functions of your office in a manner that we expect somebody else would execute the same functions even when you are an ordinary citizen, because you will never continue to occupy that position for centuries. You only occupying that position for a season. And I want to tell the judiciary, when governors were hounded out of office with the total disregard of our constitution that says a person is innocent until proved guilty by the court of law, where the likes of Songo, the likes of Governor Kasaine, the likes of Ferdinand Waititu were asked not to step anywhere near the offices until their matters are concluded. When Kenyans were making noise, the judiciary was laughing because it was the same judiciary that was making those pronouncements. You saw what happened recently. The same judgment were applied against the sitting acting Chief Justice of the Republic of Kenya, Philomena Mwilu. She is lucky to have gone back to the same court, and that order was quashed. So I want to tell the judiciary, especially the young magistrates, the young judges who have a long way to go insofar as their profession is concerned, that when you will be seeking promotion tomorrow, when we will have the new dispensation, your promotion will be guided by how you are dispensing justice presently. You may be a victim of judicial interference by the powers that be,
but know that Kenyans always change the powers that be after every 5 years, and they are remaining with less than 2 years to change the occupier of the offices, those who wield a lot of executive powers. So I want them to, the only line, last line of defense for Kenyans is the judiciary. Let them interpret the law, not when it's convenient for somebody, but as per the Constitution of the Republic of Kenya. Today, you could be the one in office. Tomorrow, you will exit. Somebody else will come. Hiyo tundo sisi tunasema. Tunasema kwamba, watu wafuate sheria vile anavyosema. Mambo ya kwenda kutafuta kesi, sijiza miaka gani, sijui miaka 2017, miaka 2015, miaka 2016, walikuwa watu ile wakati walikuwa naona Songo walikuwa nafanya ile makosa. Mumeimpichi Songo, mumpeleka kotini, leo tena mumemukamata, mnamuzuilia. Even the law doesn't support double jeopardy. You have exposed Songo to a triple jeopardy. Your days will also come. And even if you hata kama mtakwepa hapa duniani, yuko Mungu wa mbinguni ambaye anawaona. Machozi ya watoto wa Songo, machozi ya familia ya Songo ambayo wanalia, Mungu wa mbinguni anaangalia ile machozi yao. Na Mungu ndiye huwa analipa. Leo wewe ni tajiri, kesho utaporomoka utakuwa mtu maskini. Leo uko katika ofisi kubwa, kesho utaporomoka. Kuna wale wa Kenya ambao walikuwa so powerful kwa serikali ya Rais Daniel Ruto Arap Moi. Watu kama kina Zakaya Cheruiyot. Watu walikuwa ukisikia jina yao unatetemeka. Lakini saa hii wanakaa nyumbani, hata mtu wa kwenda kuwatembelea peke yake hakuna. Hii nguvu ni ya wananchi. Tumepatiwa tu kwa muda mfupi. Baada ya mwaka moja miezi 18 ambaye imebaki, tena wale wananchi watakuja kutoa mamlaka hayo tena na watapatia Mkenya mwingine. Kwa hivyo wewe unapotumia yale mamlaka ambao Wakenya wamekupatia, yatumie yale mamlaka jinsi utapenda pia mtu mwingine atumie yale mamlaka dhidi yako. Hiyo ndio sisi tunasema na hiyo ndio sisi tunaomba. Kwamba tuendelee kukaa imara. Wale viongozi ambao walikuwa mstari wa mbele kupambana na uongozi wa kimla wa Rais Moi, kina James Orengo, sahi wao ndio wamegeuka, hao ndio deep state ya kupanga vile watafinya wale watu ambao wako nyuma ya Naibu Rais William Samoei Ruto. Na mimi nawaambia Mungu halali, wao wakifinya inarekodiwa mbinguni. Sisi tunawaombea maisha marefu. Mungu awape maisha marefu ili kesho watakapokuwa wameondoka mamlakani wataitumia hiyo kama funzo, ambao pia watakuwa wanawaelezea wale viongozi wengine ambao watakuja huko mbele, ambao watatumia nguvu za vyombo vya dola kwa binafsi zao wao wenyewe. Asante. Niko na moja ya mwisho. Sawa. Mimi niko na maoni tofauti kidogo kwa maneno ya MCS. Mimi nataka nieleze MCS wa Kenya pongezi kwa hiyo pesa mmepata. Kwa sababu hata hiyo pesa amungepewa bado singepotea kama zile za Kenya. So kwa sababu mmehangaika na mmehangaishana na huyu mtu kwa muda mrefu. Mpaka juzi ameamua kuwaonga na hiyo milioni mbili, lakini kama nyinyi mnaamini hiyo pesa ilikuwa zenu kikatiba, pia msikize mwananchi anasema nini. Hiyo ndio maoni yangu. Lakini pesa mchukue. Na hata muulize ile amanyumba ya housing. Muulize, mpewe. Kwa sababu bado tutaambia wa Kenya. Familia moja haiwezi sanya 75% ya Kenya. Mungoje tu. Mutasiti kushika mababa ya watu mpaka lini? Mutasiti kushika wazazi wa watu mpaka lini? Ni lini mulifikiri nyinyi mtaishi zaidi ya miaka 500? Mko na watoto, mko na jamii, mko na bibi zenu, lakini ile vitu mnafanya it is wrong. Tumeona ndio usishikwe katika taifa la Kenya, either uwe mrengo fulani.
Mimi nataka niulize swali Uhuru Kenyatta kwa unyenyekevu sana. Kwa sababu nimesema mwaka hii tukuombee Mungu. Umesukuma Songo, umemnyang'anya ofisi nusu. Ukamletea mtu wa jeshi. Umesukuma sasa Songo mpaka umemfukuza kwa ofisi. Tena bado unamfuata kumshika, kumpeleka kotini na kuenda kuomba asuiliwe zaidi. Hata kama ni wewe. Mimi nataka wewe ujiulize na familia yako hata kama ni wewe. Siku ile Maraga alisema turudie kura. Na Wakenya wote waliona. Wakati Maraga alisema turudie kura ilifika mahali ukiongea ulikuwa unajikuna. Kwa sababu tumesema turudie kura. Lakini hii umemsukuma mpaka ametoka kwa ofisi. Hata Songo akiongea bila anaongea, anaongea kwa sababu ya uchungu. Wewe uchaguliwa na watu zaidi ya milioni moja. Na watu wachache wapangane hapo kukupangia vile watakuondoa. Mimi nataka niambie hawa watu wote ya kwamba huyu Mungu wako mbinguni tunaomba kila siku. Sio msaa. Wakati Nyayo alikuwa kwa serikali alikataa chama mingi. Alikataa demokrasia lakini ilifika. Wakati Kibaki alifika akafuata sheria. Sasa watoto ya KANU na KADU wamefika tena wamevunja sheria. Mimi nataka niwaambie itafika siku yenu. Sisi sasa hivi tunakumulia wakirusha, tutarusha wakipanga, tutapanga shwari. Kenya one. Sasa imefika mahali sasa unasukumana na kila mtu. Mmetufungia ma account. Mmetufungulia makesi. Bado mnatengeneza zingine huko DCI. We want to tell you. Sisi ama sisi wengine tuko tayari. Mtushike. Mtusuie. Mtumie uwezo wenye mtaweza kutumia. Lakini hii inji lazima tukomboe. Hii inji lazima tukomboe. Yule Songo ni mtu mumemzukuma. Hawezi kuwezi sukuma mwanaume namna hiyo. Umesukuma Saidi. Hata kama ni mjinga, hata kama ni wazimu, ako na familia. Hata kama unaona akili yake ni kidogo ama unaona ako na kiburi fulani hapo. Pia ako na feelings. Kama vile wewe Maraga alikuvugusa ulikuwa na feelings. Na sisi wote wakati Maraga alikuvugusa ulitoka kututusi. Lakini tulirudi tukakushikilia mkono. Hatukukusukuma, hatukuruka. Na mimi naomba mahakama yetu pia. Mahakama mfanye kazi yenu ya ukweli. Tunajua mna msikizi ya tumalaletewa file. Ati kama wewe ni jaji ama wewe ni nani. Wakati kesi ya fulani kama Songo hiko unaletewa faili ati siyo ulifanya nini, ama utafanya nini, ama utafanyio nini. Minataka niombe mahakama. Nyinyi tu ndio mnasaokoa hii inji. Hii inji siya mtu moja, siya watu wawili, siya familia moja, ni ya Wakenya milioni 48 ama 50. Ile maneno inaendelea Kenya hii tumefumulia mpaka tusikii tena, msiututishe na maneno ya kushikwa. Hii kushikwa ni maneno kidogo sana. Lakini sheria itafuatwa lini? Hiyo ndio maswali yetu. Shwari. Hawezi ukasukuma mtu alichaguliwa, umemnyang'anya serikali, umemsukuma ako na makesi zingine kama tano. Tena unarudi unashika unataka kumshika. Simuue basi. Ndio ikuwe rahisi. Just kill him. Yeah, ikifika mahali hata mtaka kuua huwa. Hii Kenya ni yetu sisi wote. Na tutasema mpaka siku ya mwisho. Ya mwisho. Kama vile tulisema juzi. Kiongozi yeyote mwenye anaongea matamushi mzito mzito kama ya juzi ya Uhuru Kenyatta. Nimeshangaa leo wametoa majina ya Simba Arati, Osoro, Songo na Cohesion. Nini Cohesion? Mwache ukomanship na utapeli. Ile watu wanaongea vibaya saidi Kenya hii kama akina Sifuna, akina nani, wanaandika anything they want. MCA jana mwingine alikuwa kwa mkutano ya Raila akaongea vitu ya majabu. Na mnaangalia mnasema ati nyinyi kuna Kenya A na kuna Kenya B. Sisi tunataka tuambie kwa mapenzi ya Mungu na mapenzi ya wananchi wa Kenya. Mapenzi ya Mungu na mapenzi ya wananchi wa Kenya. Asola itaongoza nchi hii. Hatutalipisha lakini tutawaonesha tofauti ya kuongoza nchi. Panaongoza nchi kama boma la ng'ombe. Panaongoza nchi kama kwako nyumbani. Pana ongoza inji, hata bibi yako uwezi ongoza ya na mnaina watuta yako. Nini watu wakumbafu sana? Thank you.
this country needs a lot of prayers. President Moi mismanaged the economy and mutilated our constitution. Kenyans were tired with President Moi. They voted against his project. By then was Uhuru Muigai Kenyatta. And they brought in President Mwai Kibaki. Mwai Kibaki reconstructed the economy, fixed our economy, and midwifed the birth of the 2010 constitution, which Kenyans have enjoyed the fruits until Senator Uhuru Muigai Kenyatta came in. We are going back much more faster than we thought. We have gone back to the days of KANU much more faster than Kenyans expected. Our economy has degenerated much more faster, worse than it was during Moi's time. In this country, I say Kenyans need to pray this country, because what we are seeing, is it last days? Where the person you assist is the same person now who turns around and wants to finish you. We are setting a very dangerous and a very bad precedent. And I want to ask those who are in positions now that please execute the functions of your office in a manner that we expect somebody else would execute the same functions, even when you are an ordinary citizen, because you will never continue to occupy that position for centuries. You're only occupying that position for a season. And I want to tell the judiciary, when governors were hounded out of office with the total disregard of our constitution that says a person is innocent until proved guilty by the court of law, where the likes of Songo, the likes of Governor Kasaine, the likes of Ferdinand Waititu were asked not to step anywhere near the offices until their matters are concluded. When Kenyans were making noise, the judiciary was laughing, because it was the same judiciary that was making those pronouncements. You saw what happened recently. The same judgment was applied against the sitting acting Chief Justice of the Republic of Kenya, Philomena Mwilu. She's lucky to have gone back to the same court, and that order was quashed. So I want to tell the judiciary, especially the young magistrates, the young judges who have a long way to go insofar as their profession is concerned, that when you will be seeking promotion tomorrow, when we will have the new dispensation, your promotion will be guided by how you are dispensing justice presently. You may be a victim of judicial interference by the powers that be, but know that Kenyans always change the powers that be after every 5 years, and they are remaining with less than 2 years to change the occupier of the offices, those who wield a lot of executive powers. So I want them to. The only last line of defense for Kenyans is the judiciary. Let them interpret the law, not when it is convenient for somebody, but as per the Constitution of the Republic of Kenya. Today, you could be the one in office. Tomorrow, you will exit. Somebody else will come. Hiyo ndio sisi tunasema. Tunasema kwamba watu wafuate sheria vile inavyosema. Mambo ya kwenda kutafuta kesi, sijui za miaka gani, sijui miaka 2017, miaka 2015, miaka 2016, walikuwa wapi ile wakati walikuwa naona Songo walikuwa wanafanya ile makosa? Mumeimpeach Songo, mumempeleka kotini, leo tena mumemkamata, mnamzuilia. Even the law
doesn't support double jeopardy. You have exposed Songo to a triple jeopardy. Your days will also come. And even if you hata kama mtakwepa hapa duniani, yuko Mungu wa mbinguni ambaye anawaona. Machozi ya watoto wa Songo, machozi ya familia ya Songo ambayo wanalia, Mungu wa mbinguni anaangalia ile machozi yao. Na Mungu ndiye huwa analipa. Leo wewe ni tajiri, kesho utaporomoka utakuwa mtu maskini. Leo uko katika ofisi kubwa, kesho utaporomoka. Kuna wale wa Kenya ambao walikuwa so powerful kwa serikali ya Rais Daniel Ruto Arap Moi. Watu kama kina Zakaya Cheruiyot. Watu walikuwa ukisikia jina yao unatetemeka. Lakini saa hii wanakaa nyumbani, hata mtu wa kwenda kuwatembelea peke yake hakuna. Hii nguvu ni ya wananchi. Tumepatiwa tu kwa muda mfupi. Baada ya mwaka moja miezi 18 ambayo imebaki, tena wale wananchi watakuja kutoa mamlaka hayo tena na watapatia Mkenya mwingine. Kwa hivyo wewe unapotumia yale mamlaka ambao Wakenya wamekupatia, yatumie yale mamlaka jinsi utapenda pia mtu mwingine atumie yale mamlaka dhidi yako. Hiyo ndio sisi tunasema na hiyo ndio sisi tunaomba. Kwamba tuendelee kukaa imara. Wale viongozi ambao walikuwa mstari wa mbele kupambana na uongozi wa kimla wa Rais Moi, kina James Orengo, sahi wao ndio wamegeuka, hao ndio deep state ya kupanga bila watafinya wale watu ambao wako nyuma ya naibu rais William Samoei Ruto. Na mimi nawaambia Mungu halali, wao wakifinya inarekodiwa mbinguni. Sisi tunawaombea maisha marefu. Mungu awape maisha marefu ili kesho watakapokuwa wameondoka mamlakani wataitumia hiyo kama funzo ambao pia watakuwa wanawaelezea wale viongozi wengine ambao watakuja huko mbele ambao watatumia nguvu za vyombo vya dola kwa binafsi zao wao wenyewe. Asante. Niko na moja ya mwisho. Sawa. Mimi niko na maoni tofauti kidogo kwa maneno ya MCS. Mimi nataka nieleze MCS wa Kenya pongezi kwa hiyo pesa mmepata. Kwa sababu hata hiyo pesa amungepewa bado singepotea kama zile za Kenya. So kwa sababu mmehangaika na mmehangaishana na huyu mtu kwa muda mrefu. Mpaka juzi ameamua kuwaonga na hiyo milioni mbili, lakini kama nyinyi mnaamini hiyo pesa ilikuwa zenu kikatiba, pia msikize mwananchi anasema nini. Hiyo ndio maoni yangu. Lakini pesa mchukue. Na hata muulize ile ama nyumba ya housing. Muulize, mpewe. Kwa sababu bado tutaambia wa Kenya. Familia moja haiwezi sana ya 75% ya Kenya. Mungoje tu. Mutasidi kushika mababa ya watu mpaka lini? Mutasidi kushika wazazi wa watu mpaka lini? Ni lini mulifikiri nini mutaishi zaidi ya miaka 500? Muko na watoto, muko na jamii, muko na bibi zenu, lakini ile vitu mnafanya it is wrong. Tumeona ndio uzishikwe katika taifa la Kenya either uwe mrengo fulani. Mimi nataka niulize swali Uhuru Kenyatta kwa unyenyekevu sana, kwa sababu nimesema mwaka hii tukuombee Mungu. Umesukuma Songo, umemnyang'anya ofisi nusu, ukamletea mtu wa jeshi. Umesukuma sasa Songo mpaka umefukuza kwa ofisi. Tena bado unamfuata kumshika, kumpeleka kotini na kuenda kuomba asuiliwe zaidi. Hata kama ni wewe. Mimi nataka wewe ujiulize na familia yako, hata kama ni wewe. Siku ile Maraga alisema turudie kura. Na Wakenya wote waliona. Wakati Maraga alisema turudie kura, ilifika mahali ukiongea ulikuwa unajikuna. Kwa sababu tumesema turudie kura. Lakini hii umemsukuma mpaka ametoka kwa ofisi. Hata Songo akiongea bila anaongea, anaongea kwa sababu ya uchungu. Wewe uchaguliwa na watu zaidi ya milioni moja. Na watu wachache wapangane hapo kukupangia vile watakuondoa. Mimi nataka niambie hawa watu wote ya kwamba huyu Mungu wako mbinguni tunaomba kila siku. Sio msaa. Wakati Nyayo alikuwa kwa serikali alikataa chama mingi.
alikataa demokrasia, lakini ilifika. Wakati Kibaki alifika, akafuata sheria. Sasa watoto ya KANU na KADU wamefika tena, wamevunja sheria. Nataka niwaambie itafika siku yenu. Sisi sasa hivi tunakumulia wakirusha, tutarusha wakipanga, tutapanga shwali. Kenya one. Sasa imefika mahali sasa unasukumana na kila mtu. Mmetufungia ma account. Mmetufungulia makesi. Bado mnatengeneza zingine huko DCI. We want to tell you, sisi ama sisi wengine tuko tayari. Mtushike. Mtusuie. Mtumie uwezo wenye mtaweza kutumia. Lakini hii inji lazima tukomboe. Hii inji lazima tukomboe. Yule Zongo ni mtu mumemzukuma. Hawezi sukuma mwanaume namna hiyo. Umesukuma Saidi. Hata kama ni mjinga, hata kama ni wazimu, ako na familia. Hata kama unaona akili yake ni kidogo ama unaona ako na kiburi fulani hapo, pia ako na feelings. Kama vile wewe Maraga alikuvugusa, ulikuwa na feelings. Na sisi wote wakati Maraga alikuvugusa ulitoka kututuzi, lakini tulirudi tu kushikilia mkono. Hatuku kusukuma, hatuku ruka. Na mimi naomba mahakama yetu pia. Mahakama mfanye kazi yenu ya ukweli. Tunajua mna msikizi ya tumalaletea file, ati kama wewe ni judge ama ni nani, wakati kesi ya fulani kama Songo hiko unaletea file, ati juu ulifanya nini, ama utafanya nini, ama utafanyio nini. Mimi nataka niombe mahakama. Nyinyi tu ndio mnaweza kuokoa hii inji. Hii inji si ya mtu moja, si ya watu wawili, si ya familia moja, ni ya Wakenya milioni 48 ama 50. Ile maneno inaendelea Kenya hii, tumefumulia mpaka tusikii tena, msiututishe na maneno ya kushikwa. Hii kushikwa ni maneno kidogo sana. Lakini sheria itafuatwa lini? Hiyo ndio maswali yetu. Surely. Hawezi ukasukuma mtu alichaguliwa, umemnyang'anya serikali, umemsukuma ako na makesi zingine kama 5. Tena unarudi unashika unataka kumshika. Simuue basi. Ndio ikuwe rahisi. Just kill him. Yeah, ikifika mahali hata mtaka kuua. Hii Kenya ni yetu sisi wote. Na tutasema mpaka siku ya mwisho. Ya mwisho. Kama vile tulisema juzi. Kiongozi yeyote mwenye anaongea matamshi mzito mzito kama ya juzi ya Uhuru Kenyatta. Nimeshangaa leo wametoa majina ya Simba Arati, Osoro, Songo na Cohesion. Nini Cohesion? Mwache ukomanship na utapeli. Ile watu wanaongea vibaya Saidi Kenya hii, kama akina Sifuna, akina nani, wanaandika anything they want. MCA jana mwingine alikuwa kwa mkutano ya Raila, akaongea vitu ya majabu. Na mnaangalia mnasema ati nyinyi kuna Kenya A na kuna Kenya B. Sisi tunataka tuambie kwa mapenzi ya Mungu na mapenzi ya wananchi wa Kenya. Mapenzi ya Mungu na mapenzi ya wananchi wa Kenya. Asola itaongoza inji hii. Hatutalipisha, lakini tutawaonesha tofauti ya kuongoza inji. Panaongoza inji kama boma la ng'ombe. Panaongoza inji kama kwako nyumbani. Panaongoza inji hata bibi yako huwezi ongoza yeye namna hii na watoto yako. Ninyi ni watu wa kumbavu sana. Thank you. This country needs a lot of prayers. President Moi mismanaged the economy and mutilated our constitution. Kenyans were tired with President Moi. They voted against his project. By then was Uhuru Muigai Kenyatta. And they brought in President Mwai Kibaki. Mwai Kibaki reconstructed the economy, fixed our economy, and midwifed the birth of the 2010 constitution, which Kenyans have enjoyed the fruits until Senator Uhuru Muigai Kenyatta came in. We are going back much more faster than we thought. We have gone back to the days of KANU much more faster than Kenyans expected. Our economy has degenerated much more faster, worse than it was during Moi's time. In this country,
I say Kenyans need to pray this country because what we are seeing, is it last days? Where the person you assist is the same person now who turns around and want to finish you. We are setting a very dangerous and a very bad precedent. And I want to ask those who are in positions now that please execute the functions of your office in a manner that we expect somebody else would execute the same functions even when you are an ordinary citizen, because you will never continue to occupy that position for centuries. You're only occupying that position for a season. And I want to tell the judiciary, when governors were hounded out of office with the total disregard of our constitution that says a person is innocent until proved guilty by the court of law, where the likes of Songo, the likes of Governor Kasaine, the likes of Ferdinand Waititu were asked not to step anywhere near the offices until their matters are concluded. When Kenyans were making noise, the judiciary was laughing because it was the same judiciary that was making those pronouncements. You saw what happened recently. The same judgment was applied against the sitting acting Chief Justice of the Republic of Kenya, Philomena Mwilu. She's lucky to have gone back to the same court, and that order was quashed. So I want to tell the judiciary, especially the young magistrates, the young judges who have a long way to go insofar as their profession is concerned, that when you will be seeking promotion tomorrow, when we will have the new dispensation, your promotion will be guided by how you are dispensing justice presently. You may be a victim of judicial interference by the powers that be, but know that Kenyans always change the powers that be after every 5 years, and they are remaining with less than 2 years to change the occupier of the offices, those who wield a lot of executive powers. So I want them to, the only last line of defense for Kenyans is the judiciary. Let them interpret the law, not when it's convenient for somebody, but as per the Constitution of the Republic of Kenya. Today, you could be the one in office. Tomorrow, you will exit. Somebody else will come. Hiyo tundo sisi tunasema. Tunasema kwamba, watu wafuate sheria vile anavyosema. Mambo ya kwenda kutafuta kesi, sijiza miaka gani, siji miaka 2017, miaka 2015, miaka 2016, walikuwa watu ile wakati walikuwa naona Songo walikuwa nafanya ile makosa. Mumeimpeach Songo, mumpeleka kotini, leo tena mumemukamata, mnamuzuilia. Even the law doesn't support double jeopardy. You have exposed Songo to a triple jeopardy. Your days will also come. And even if you levied it, hata kama mutakwepa hapa duniani, yuko Mungu wa mbinguni ambaye anawaona. Machozi ya watoto wa Songo, machozi ya familia ya Songo ambayo wanalia, Mungu wa mbinguni anaangalia ile machozi yao. Na Mungu ndiye huwa analipa. Leo wewe ni tajiri, kesho utaporomoka, utakuwa mtu maskini. Leo uko katika ofisi kubwa, kesho utaporomoka. Kuna wale wa Kenya ambao walikuwa so powerful kwa serikali ya Rais Daniel Ruto Arap Moi. Watu kama kina Zakaya Cheruiyot. Watu walikuwa ukisikia jina yao unatetemeka. Lakini saa hii wanakaa nyumbani, hata mtu wa kwenda kuwatembelea peke yake hakuna. Hii nguvu ni ya wananchi. Tumepatiwa tu kwa muda mfupi. Baada ya mwaka moja miezi 18 ambaye imebaki, tena wale wananchi watakuja kutoa mamlaka hayo tena na watapatia Mkenya mwingine. Kwa hivyo wewe unapotumia yale mamlaka ambao Wakenya wamekupatia, yatumie yale mamlaka jinsi utapenda
pia mtu mwingine atumie yale mamlaka dhidi yako. Hiyo ndio sisi tunasema na hiyo ndio sisi tunaomba kwamba tuendelee kukaa imara. Wale viongozi ambao walikuwa mstari wa mbele kupambana na uongozi wa kimla wa Rais Moi kina James Orengo, sasa wao ndio wamegeuka, hao ndio deep state ya kupanga vile watafinya wale watu ambao wako nyuma ya Raibu Rais William Samoei Ruto. Na mimi nawaambia Mungu halali, wao wakifinya inarekodiwa mbinguni. Sisi tunawaombea maisha marefu. Mungu awape maisha marefu ili kesho watakapokuwa wameondoka mamlakani wataitumia hiyo kama funzo, ambao pia watakuwa wanawaelezea wale viongozi wengine ambao watakuja huko mbele, ambao watatumia nguvu za vyombo vya dola kwa binafsi zao wao wenyewe. Asante. Niko na moja ya mwisho. Sawa. Mimi niko na maoni tofauti kidogo kwa maneno ya MCS. Mimi nataka nieleze MCS wa Kenya pongezi kwa hiyo pesa mmepata. Kwa sababu hata hiyo pesa amungepewa bado singepotea kama zile za Kenya. So kwa sababu mmehangaika na mmehangaishana na huyu mtu kwa muda mrefu mpaka juzi ameamua kuwaonga na hiyo milioni mbili, lakini kama nyinyi mnaamini hiyo pesa ilikuwa zenu kikatiba, pia msikize mwananchi anasema nini. Hiyo ndio maoni yangu. Lakini pesa mchukue na hata muulize ile ama nyumba ya housing, muulize mpewe, kwa sababu bado tutaambia wa Kenya familia moja haiwezi sanya 75% ya Kenya. Mungoje tu mtasidi kushika mababa ya watu mpaka lini? Mtasidi kushika wazazi wa watu mpaka lini? Ni lini mulifikiri nyinyi mtaishi zaidi ya miaka 500? Mko na watoto, mko na jamii, mko na bibi zenu, lakini ile vitu mnafanya it is wrong. Tumeona ndio usishikwe katika taifa la Kenya either uwe mrengo fulani. Mimi nataka niulize swali Uhuru Kenyatta kwa unyenyekevu sana. Kwa sababu nimesema mwaka hii tukuombe Mungu. Umesukuma Songo, umemnyang'anya ofisi nusu. Ukamletea mtu wa jeshi. Umesukuma sasa Songo mpaka umemfukuza kwa ofisi. Tena bado unamfuata kumshika, kumpeleka kotini na kuenda kuomba asuiliwe zaidi. Hata kama ni wewe. Mimi nataka wewe ujiulize na familia yako, hata kama ni wewe. Siku ile Maraga alisema turudie kura. Na Wakenya wote waliona. Wakati Maraga alisema turudie kura, ilifika mahali ukiongea ulikuwa unajikuna. Kwa sababu tumesema turudie kura. Lakini hii umemsukuma mpaka ametoka kwa ofisi. Hata Songo akiongea bila anaongea kwa sababu ya uchungu. Wewe sijagundua na watu zaidi ya milioni moja. Na watu wachache wapangane hapo kukupangia vile watakuondoa. Mimi nataka niambie hawa watu wote ya kwamba huyu Mungu wako mbinguni tunaomba kila siku. Sio msaa. Wakati Nyayo alikuwa kwa serikali alikataa chama mingi. Alikataa demokrasia, lakini ilifika. Wakati Kibaki alifika akafuata sheria. Sasa watoto ya KANU na KADU wamefika tena wamevunja sheria. Mimi nataka niwaambie itafika siku yenu. Sisi sasa hivi tunakumulia wakirusha, tutarusha wakipanga, tutapanga shwari. Kenya one. Sasa imefika mahali sasa unasukumana na kila mtu. Mmetufungia ma account. Mmetufungulia makesi. Bado mnatengeneza zingine huko DCI. We want to tell you. Sisi ama sisi wengine tuko tayari. Mtushike. Mtusuie. Mtumie uwezo wenye mtaweza kutumia. Lakini hii inji lazima tukuemboe. Hii inji lazima tukuemboe. Yule Songo ni mtu mumemzukuma. Hawezi sukuma mwanaume na maana hiyo. Umesukuma saidi. Hata kama ni mjinga, hata kama ni wazimu, hako na familia. Hata kama unaona akili yake ni kidogo ama unaona hako na kiburi fulani hapo, pia hako na feelings. Kama vile wewe Maraga alikuvugusa, ulikuwa na feelings.
Na sisi watu wakati Maraga alivuza ulitoka kututuzi. Lakini tulirudi tukakushikilia mkono. Hatuku kusukuma, hatuku ruka. Na mimi naomba mahakama yetu pia. Mahakama mfanye kazi yenu ya ukweli. Tunajua mna msikizi atumaletea faili ati kama wewe ni judge ama ni nani wakati kesi ya fulani kama Songo iko unaletea faili ati sio ulifanya nini ama utafanya nini ama utafanyio nini. Mimi nataka niombe mahakama. Nyinyi tu ndio mnaweza kuokoa hii nchi. Hii nchi si ya mtu mmoja, si ya watu wawili, si ya familia moja, ni ya Wakenya milioni 48 ama 50. Ile maneno inaendelea Kenya hii tumevumilia mpaka tusikie tena msiututishe na maneno ya kushikwa. Hii kushikwa ni maneno kidogo sana. Lakini sheria itafuatwa lini? Hiyo ndio maswali yetu. Surely. Hawezi ukasukuma mtu alichaguliwa umemnyang'anya serikali umemsukuma hako na makesi zingine kama 5. Tena unarudi unashika unataka kumshika. Simuue basi. Ndio kwa rais. Just kill him. Yeah, ikifika mahali hata mtaka kuua huwa. Hii Kenya ni yetu sisi wote. Na tutasema mpaka siku ya mwisho. Ya mwisho. Kama vile tulisema juzi. Kiongozi yeyote mwenye anaongea matamshi mzito mzito kama ya juzi ya Uhuru Kenyatta. Nimeshangaa leo wametoa majina ya Simba Arati, Osoro, Songo na Cohesion. Nini Cohesion? Mwache ukomanship na utapeli. Ile watu wanaongea vibaya Saidi Kenya hii, kama akina Sifuna, akina nani, wanaandika anything they want. MCA jana mwingine alikuwa kwa mkutano ya Raila, akaongea vitu ya majabu. Na mnaangalia mnasema ati nyinyi kuna Kenya A na kuna Kenya B. Sisi tunataka tuambie kwa mapenzi ya Mungu na mapenzi ya wananchi wa Kenya. Mapenzi ya Mungu na mapenzi ya wananchi wa Kenya. Asola itaongoza inji hii. Hatutalipisha, lakini tutawaonesha tofauti ya kuongoza inji. Pana ongoza inji kama boma la ng'ombe. Pana ongoza inji kama kwako nyumbani. Pana ongoza inji hata bibi yako huwezi ongoza ya namna hii na watoto yako. Ninyi ni watu wakumbavu sana. Thank you. This country needs a lot of prayers. President Moi mismanaged the economy and mutilated our constitution. Kenyans were tired with President Moi. They voted against his project. By then was Uhuru Muigai Kenyatta. And they brought in President Mwai Kibaki. Mwai Kibaki reconstructed the economy, fixed our economy, and midwifed the birth of the 2010 constitution, which Kenyans have enjoyed the fruits until Secretary Uhuru Muigai Kenyatta came in. We are going back much more faster than we thought. We have gone back to the days of KANU much more faster than Kenyans expected. Our economy has degenerated much more faster, worse than it was during Moi's time. In this country, I say Kenyans need to pray this country because what we are seeing, is it last days? Where the person you assist is the same person now who turns around and wants to finish you. We are setting a very dangerous and a very bad precedent. And I want to ask those who are in positions now that please execute the functions of your office in a manner that we expect somebody else would execute the same functions even when you are an ordinary citizen, because you will never continue to occupy that position for centuries. You only occupying that position for a season. And I want to tell the judiciary, when governors were hounded out of office with the total disregard of our constitution that says a person is innocent until proved guilty by the court of law,
where the likes of Songo, the likes of Governor Kasaine, the likes of Ferdinand Waititu were asked not to step anywhere near the offices until their matters are concluded. When Kenyans were making noise, the judiciary was laughing because it was the same judiciary that was making those pronouncements. You saw what happened recently. The same judgment were applied against the sitting acting Chief Justice of the Republic of Kenya, Philomena Mwilu. She's lucky to have gone back to the same court, and that order was squashed. So I want to tell the judiciary, especially the young magistrates, the young judges who have a long way to go insofar as their profession is concerned, that when you will be seeking promotion tomorrow, when we will have the new dispensation, your promotion will be guided by how you are dispensing justice presently. You may be a victim of judicial interference by the powers that be, but know that Kenyans always change the powers that be after every 5 years, and they are remaining with less than 2 years to change the occupier of the offices, those who wield a lot of executive powers. So I want them to, the only line, last line of defense for Kenyans is the judiciary. Let them interpret the law, not when it's convenient for somebody, but as per the Constitution of the Republic of Kenya. Today, you could be the one in office. Tomorrow, you will exit. Somebody else will come. Hiyo tundo sisi tunasema. Tunasema kwamba, watu wafuate sheria vile anavyosema. Mambo ya kwenda kutafuta kesi, sijui za miaka gani, sijui miaka 2017, miaka 2015, miaka 2016, walikuwa watu ile wakati walikuwa naona Songo walikuwa nafanya ile makosa. Mumeimpichi Songo, mumpeleka kotini, leo tena mumemukamata, mnamuzuilia. Even the law doesn't support double jeopardy. You have exposed Songo to a triple jeopardy. Your days will also come. And even if you hata kama mutakwepa hapa duniani, yuko Mungu wa mbinguni ambaye anawaona. Machozi ya watoto wa Songo, machozi ya familia ya Songo ambayo wanalia, Mungu wa mbinguni anaangalia ile machozi yao. Na Mungu ndiye huwa analipa. Leo wewe ni tajiri, kesho utaporomoka utakuwa mtu maskini. Leo uko katika ofisi kubwa, kesho utaporomoka. Kuna wale wa Kenya ambao walikuwa so powerful kwa serikali ya Rais Daniel Ruto Arap Moi. Watu kama kina Zakaya Cheruiyot. Watu walikuwa ukisikia jina yao unatetemeka. Lakini saa hii wanakaa nyumbani, hata mtu wa kwenda kuwatembelea peke yake hakuna. Hii nguvu ni ya wananchi. Tumepatiwa tu kwa muda mfupi. Baada ya mwaka moja miezi 18 ambaye imebaki, tena wale wananchi watakuja kutoa mamlaka hayo tena na watapatia Mkenya mwingine. Kwa hivyo wewe unapotumia yale mamlaka ambao Wakenya wamekupatia, yatumie yale mamlaka jinsi utapenda pia mtu mwingine atumie yale mamlaka dhidi yako. Hiyo ndio sisi tunasema na hiyo ndio sisi tunaomba. Kwamba tuendelee kukaa imara. Wale viongozi ambao walikuwa mstari wa mbele kupambana na uongozi wa kimla wa Rais Moi, kina James Orengo, sahi wao ndio wamegeuka, hao ndio deep state ya kupanga vile watafinya wale watu ambao wako nyuma ya Naibu Rais William Samoei Ruto. Na mimi nawaambia Mungu halali, wao wakifinya inarekodiwa mbinguni. Sisi tunawaombea maisha marefu. Mungu awape maisha marefu ili kesho watakapokuwa wameondoka mamlakani wataitumia hiyo kama funzo, ambao pia watakuwa wanawaelezea wale viongozi wengine ambao watakuja huko mbele, ambao watatumia nguvu za vyombo vya dola kwa binafsi zao wao wenyewe. Asante. Niko na moja ya mwisho, usahau. Mimi niko na maoni tofauti kidogo kwa maneno ya MCS. Mimi nataka nieleze MCS wa Kenya pongezi kwa hiyo pesa mmepata. Kwa sababu hata hiyo pesa amungepewa
bado singepotea kama zile za kemsa. So kwa sababu mumehangaika, mumehangaishana na huyu mtu kwa muda mrefu. Mpaka juzi amamua kwa onga na hiyo milioni mbili, lakini kama nyinyi mnaamini hiyo pesa ilikuwa zenu kikatiba, pia msikize mwananchi anasema nini. Hiyo ndio maoni yangu. Lakini pesa mchukue. Na hata muulize ile ama nyumba ya housing. Muulize, mpewe. Kwa sababu bado tutaambia wa Kenya. Familia moja haiwezi sanya 75% ya Kenya. Mungoje tu. Mutasidi kushika mababa ya watu mpaka lini? Mutasidi kushika wazazi wa watu mpaka lini? Ni lini mulifikiri nyinyi mtaishi zaidi ya miaka 500? Mko na watoto, mko na jamii, mko na bibi zenu, lakini ile vitu mnafanya it is wrong. Tumeona ndio uzishikwe katika taifa la Kenya, either uwe mrengo fulani. Mimi nataka niulize swali Uhuru Kenyatta kwa unyenyekevu sana, kwa sababu nimesema mwaka hii tukuombee Mungu. Umesukuma Songo, umemnyang'anya ofisi nusu, ukamletea mtu wa jeshi. Umesukuma sasa Songo mpaka umemfukuza kwa ofisi. Tena bado unamfuata kumshika, kumpeleka kotini na kuenda kuomba asuiliwe zaidi. Hata kama ni wewe. Mimi nataka wewe ujiulize na familia yako, hata kama ni wewe. Siku ile Maraga alisema turudie kura. Na Wakenya wote waliona. Wakati Maraga alisema turudie kura, ilifika mahali ukiongea ulikuwa unajikuna. Kwa sababu tumesema turudie kura. Lakini hii umemsukuma mpaka ametoka kwa ofisi. Hata Songo akiongea bila anaongea, anaongea kwa sababu ya uchungu. Uwezi kuguliwa na watu zaidi ya milioni moja. Na watu wachache wapangane hapo kukupangia vile watakuondoa. Mimi nataka niambie hawa watu wote ya kwamba huyu Mungu wako mbinguni tunaomba kila siku. Sio msaa. Wakati Nyayo alikuwa kwa serikali, alikataa chama mingi. Alikataa demokrasia, lakini ilifika. Wakati Kibaki alifika, akafuata sheria. Sasa watoto ya KANU na KADU wamefika tena, wamevunja sheria. Nataka niwaambie itafika siku yenu. Sisi sasa hivi tunakumulia wakirusha, tutarusha, wakipanga, tutapanga shwari. Kenya One. Sasa imefika mahali sasa unasukumana na kila mtu. Mmetufungia ma account. Mmetufungulia ma kesi. Bado mnatengeneza zingine huko DCI. We want to tell you. Sisi ama sisi wengine tuko tayari. Mtushike. Mtusuie. Mtumie uwezo wenye mtaweza kutumia. Lakini hii inji lazima tukomboe. Hii inji lazima tukomboe. Yule Songo ni mtu mumemzukuma. Hawezi kuwezi kusukuma mwanaume namna hiyo. Umesukuma Saidi. Hata kama ni mjinga, hata kama ni wazimu, ako na familia. Hata kama unaona akili yake ni kidogo ama unaona ako na kiburi fulani hapo, pia ako na feelings. Kama vile wewe Maraga alikuvugusa, ulikuwa na feelings. Na sisi wote wakati Maraga alikuvugusa ulitoka kututuzi, lakini tulirudi tukakushikilia mkono. Hatuku kusukuma, hatuku ruka. Na mimi naomba mahakama yetu pia. Mahakama mfanye kazi yenu ya ukweli. Tunajua mna msikizi ya tumalaletewa file. Ati kama wewe ni jaji ama wewe ni nani. Wakati kesi ya fulani kama Songo hiko unaletewa file. Ati siyo ulifanya nini. Ama utafanya nini ama utafanyio nini. Minataka niombe mahakama. Nyinyi tunde mnesawakoa hii inji. Hii inji siya mtu moja. Siya watu wawili. Siya familia moja. Ni ya Wakenya milioni 48 ama 50. Ile maneno inaendelea Kenya hii tumefumulia, tumefumulia mpaka tusikii tena, msiututishe na maneno ya kushikwa. Hii kushikwa ni maneno kidogo sana. Lakini sheria itafuatwa lini? Hiyo ndio maswali yetu. Shwari. Hawezi ukasukuma mtu alichaguliwa, umemnyang'anya serikali, umemsukuma ako na makesi zingine kama 5. Tena unarudi unashika unataka kumshika. Simuue basi. Ndio ikuwe rahisi. Just kill him. Ya, ikifika mahali hata mtaka kuua.
Hii Kenya ni yetu sisi wote. Na tutasema mpaka siku ya mwisho. Ya mwisho. Kama vile tulisema juzi. Kiongozi yeyote mwenye anaongea matamushi mzito mzito kama ya juzi ya Uhuru Kenyatta. Nimeshangaa leo wametoa majina ya Simba Arati, Osoro, Songo na Cohesion. Nini Cohesion? Mwache ukomanship na utapeli. Ile watu wanaongea vibaya Saidi Kenya hii, kama akina Sifuna, akina nani, wanaandika anything they want. MCA jana mwingine alikuwa kwa mkutano ya Raila, akaongea vitu ya majabu. Na mnaangalia mnasema ati nyinyi kuna Kenya A na kuna Kenya B. Sisi tunataka tuambie kwa mapenzi ya Mungu na mapenzi ya wananchi wa Kenya. Mapenzi ya Mungu na mapenzi ya wananchi wa Kenya. Asola itaongoza inji hii. Hatutalipisha, lakini tutawaonesha tofauti ya kuongoza inji. Pana ongoza inji kama boma la ng'ombe. Pana ongoza inji kama kwako nyumbani. Pana ongoza inji hata bibi yako uwezi ongoza namna hii na watoto yako. Ninyi ni watu wakumbavu sana. Thank you. This country needs a lot of prayers. President Moi mismanaged the economy and mutilated our constitution. Kenyans were tired with President Moi. They voted against his project. By then was Uhuru Muigai Kenyatta. And they brought in President Mwai Kibaki. Mwai Kibaki reconstructed the economy, fixed our economy, and midwifed the birth of the 2010 constitution, which Kenyans have enjoyed the fruits until Senator Uhuru Muigai Kenyatta came in. We are going back much more faster than we thought. We have gone back to the days of KANU much more faster than Kenyans expected. Our economy has degenerated much more faster, worse than it was during Moi's time. In this country, I say Kenyans need to pray this country because what we are seeing, is it last days? Where the person you assist is the same person now who turns around and wants to finish you. We are setting a very dangerous and a very bad precedent. And I want to ask those who are in positions now that please execute the functions of your office in a manner that we expect somebody else would execute the same functions even when you are an ordinary citizen, because you will never continue to occupy that position for centuries. You're only occupying that position for a season. And I want to tell the judiciary, when governors were hounded out of office with the total disregard of our constitution that says a person is innocent until proved guilty by the court of law, where the likes of Songo, the likes of Governor Kasaine, the likes of Ferdinand Waititu were asked not to step anywhere near the offices until their matters are concluded. When Kenyans were making noise, the judiciary was laughing because it was the same judiciary that was making those pronouncements. You saw what happened recently. The same judgment was applied against the sitting acting Chief Justice of the Republic of Kenya, Philomena Mwilu. She is lucky to have gone back to the same court, and that order was quashed. So I want to tell the judiciary, especially the young magistrates, the young judges who have a long way to go insofar as their profession is concerned, that when you will be seeking promotion tomorrow, when we will have the new dispensation, your promotion will be guided by how you are dispensing justice presently. Na mimi nataka niwaambie kanisa letu la Kenya,
na watu wote wanaomcha Mungu katika Kenya, ya kwamba Kenya ni nchi ya Mungu na maombi. Kenya sio nchi ya reggae na bangi na waganga. Kenya ni nchi ya Mungu na maombi. Nyinyi mnanielewa? Hiyo ndio Kenya, na Kenya itazidi kuwa ni nchi ambayo inamcha Mungu. Na msikue na wasiwasi. Hii reggae na bangi na waganga tutawakomesha Kenya hii. Hawawezi. I want to say, for the avoidance of doubt, Kenya shall be a God-fearing nation, and it shall be a nation of prayer. It cannot be a country of reggae. It cannot be a country of magicians. Here I was again. Thank you, Askofu. I want to give you our assurance as the government of Kenya. Kenya shall continue to be a God-fearing nation anchored on prayer. It cannot be a country of reggae na mambo hiyo ingine ya bangi. Haiwezekani.